Kwa mtazamo wangu mimi naona watawasaidia Simba, sababu ukiangalia taifa la Mali ni taifa zuri na kubwa kwenye kimpira. Sasa hatujui tu akifika hapa atakuwaje, na huko alipokuwa sibahatika kumuona, ni sio mmoja kumuona. Kwa hiyo wenyewe amechukua, kuna vitu wameangalia na wao aliyemuona kamuona, kwa hiyo anajua itakuwa msaada, lakini naamini wa taifa lilivyo na yeye mwenyewe atakuwa msaada Simba. Sababu muhimu kwenye eneo la ushambuliaji yalikuwa yanakosanika magoli, na yeye kashaambiwa na anajua nini atakifanya. Ngoja tumsubirie tumuone, sababu sisi tutampa mechi moja mbili, tumwangalie movement zake na jinsi alivyo, tutapata majibu kamili na tutasema kinachoendelea. Kipindi chako ukichezea klabu ya Simba ulikuwa unacheza eneo la ushambuliaji. Kwa sasa hivi mwenyewe umekiri hapo ukisema kwamba magoli yalikuwa hayapatikani kwa kiasi hicho. Ukiangalia ligi ya Mali na ligi ya Tanzania, ukiangalia ligi yetu ni bora kuliko ya Mali. Uone kama pengine naobeba labda pengine timu ya taifa ya Mali, lakini kwenye ligi yetu ni bora kuliko ya Mali. Unafikiri pengine magoli hayo si inawezekana ikawa ni ya kawaida tu? Ndio maana nikasema mpe muda tuone. Kwa sisi akicheza mechi 2-3 tutajua movement zake na yupoje, tutasema. Lakini ukweli ligi ya Mali iko chini ya kwetu. Linalobeba ni taifa kwa ajili ya timu ya taifa na baadhi ya wachezaji wanaocheza huko ndio wanaleta ukubwa wa nchi. Lakini yeye hatujamuona, sijui kama upande wa pili wamepatikanika kumuona au ikoje, lakini kwa mimi binafsi sijamuona, lakini naamini mpaka wamefanya hilo watakuwa wamejiridhisha. Ngoja tuone, tumpe muda tuone. Imani yako iko upande gani? Maana kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuja hapa Tanzania wakija kutumikia klabu ya Simba katika nafasi hiyo ya ushambuliaji, kipo kina Ateba, kina Mkwala walikuja hapa na wachezaji wengine ambao hawakufanya vizuri kwa kiwango hicho. Imani hiyo inakupa nafasi kiasi gani kwamba pengine wale ambao wale wasajili waliopita wamejirekebisha, wamekuja kutafuta vigezo vipya? Imani nipi, ndio maana najipa muda wa kusubiria. Lakini mtu kama Ateba walimwacha nafikiri kwa ajili ya maslahi alivyokuwa anatakiwa, lakini Ateba alikuwa anatakiwa abaki Simba acheze. Unamwona ni mchezaji anapambana, anafunga, kuna muda goli zinakataa, akikaa vizuri zinarudi, umeona. Lakini kwa huyu ngoja tuone, tusimalize maneno kuja kupishana kile ambacho tutakiona, lakini naamini na kama walivyomuona tunaweza tukapata kitu. Na kama alikuwa top scorer wa ligi ya Mali, pengine kwa upande wako nafikiri inawezekana ikawa sababu kubwa sana ya kushawishi akawa miongoni mwa watu ambao yani ilikuwa sababu ya kumuongezea ndani ya klabu ya Simba. Kwa viongozi inawezekana ni ushawishi, lakini kama ni top scorer walikuja hata top scorer wa Kameruni, walipita top scorer wa wapi, lakini baadaye ikaonekana hali ngumu. Muhimu anatakiwa yeye ajijue na nilikuwa nafanya nini nyumbani na huko ndako kwenda wanataka nini. Kwa hiyo top scorer kama ilivyokuwa alikuwa mfungaji bora ligi ya Mali akiwa na magoli 17, assist 5, maana kahusika katika kwa maana ya magoli zaidi ya 20 hivi. Inaweza kukuridhisha pia hata wewe? Inakuridhisha, ile inafuatana na ligi ikoje. Umeona kama kwetu hapo umeona mtu ana magoli 17 na magoli 15, unaona ligi na ushindani wadi kuona idadi ya magoli ni machache, umeona. Lakini hatujui ligi ya kwao, na mimi nisio muongo, ligi ya kwao sikuwa muumini kabisa wa kuifuatilia, na wala sio muumini wa kufuatilia ligi ya Mali. Kwa hiyo kiujumla sielewi ligi ya Mali ipoje. Umeona, lakini unaona baadhi ya wachezaji ukiwaona huyu anatoka Mali, huyu hivi, ukiangalia wanakocheza huko unaona hivi. Tujipe muda, tujiridhishe, tuone itakuwaje. So far mpaka dakika hiyo kwa maana ya usajili ndani ya klabu ya Simba unakufurahisha na unakupa matumaini kwamba kuna jambo ambalo wanalitaka msimu ujao, lakini pia hata kwenye mshindano wa kimataifa? Kwa muonekano ni kweli. Kwanza kizuri, usajili mzuri ni ule ambao ulikuwa nao unaobakisha. Umeona, huo mwingine unaangalia hata. Tunaona wanavyofanya, lakini hatujui sasa hao watu je watakriki au itakuwaje. Basi nikushukuru sana
Emmanuel Gabriel Mwakyusa. Nashukuru sana pamoja.